Now, you know, I indulge Duale because we have come from far. Although Joho pia tumetoka mbali, but najua utafupisha. So, now let me invite the last speaker from Cabinet Secretaries is Ali Hassan Joho, the Cabinet Secretary for Blue Economy, and also immediate former Deputy Party Leader ODM. Karibu. Sante. Jaturountie. Umor. Uwir. Mambo. Mukongangari. Kinoma. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Hii kwangu ni mtihani mkubwa sana. Kwa sababu mimi nimepanda jukwaa. Na nimezoea kwa muda mrefu kupanda kama naibu wa kiongozi wa chama cha OD. Sasa nimepanda nikiwa waziri kamili wa serikali. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, wakati wa uchaguzi nilinunua suti. Mnakumbuka niliwaambia nilinunua suti na viatu ya kiwi. Juzi juzi nilikuwa karibu nitupe. Alafu nikapata fununu ati mimi naweza kuwa rais, naweza kuwa waziri. Mheshimiwa Rais, nilipata fununu naweza kuwa waziri. Wacha nikwambie mimi sikuamini. Niliona Hassan Joho. Chama cha ODM ati akuwe waziri, itawezekanaje? Lakini nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu umeonyesha uongozi wa kuunganisha taifa. Na mimi nataka nikuhakishie hapa Homa Bay leo, ile kazi ya waziri umenipatia nitaifanya kinoma noma. Nitaifanya. Na niko hapa nataka niseme mambo machache. Mheshimiwa Rais uliniambia nimekupa kazi ya madini, uvuvi na mambo ya bahari. So mimi nataka nikuambia nimetembea hapa kwa kufuata amri yako ya kusema kwamba wachimbaji madini wadogo wadogo la eneo la Nyanza na Western Kenya wasisumbuliwe kamwe. Mimi nimefuata hiyo amri. Na nataka niseme hapa Mheshimiwa Rais, hapa nitavyoga, nitavuruga, nitatembea. Mtu yoyote ambaye anadhulumu mchimba madini mdogo mdogo eneo hili, tutapambana mbaya sana my friend. Na vile vile Mheshimiwa Rais umeniambia tuweke mpango wa kusaidia wanasamaki. Mimi najua zile program ambayo wewe sitaki kukusemea because you are here, utasema wewe mwenyewe. Lakini mimi najua katika hii wizara ambayo niko, nimekuja hapa juzi Mheshimiwa Rais, nimeambiwa hapa kila siku ndugu zetu wa Kijaluo wanakufa katika hii lake. Wanakufa wakitafuta riziki. Ni kweli sio kweli? Sasa Mheshimiwa Rais, mimi unajua napanga kazi ya wizara. Lakini wewe ukitamka, hata Mbadi atafuata, Duale atafuata, wote watafuata. Mimi najua Jumamosi tutatembelea Kisumu mradi mkubwa wa Search and Rescue Center and Communication. Mheshimiwa Rais, mimi nataka ukiwa pale unipatie mimi amri. Na mimi nipeane watu wangu amri kwamba katika eneo hili la Lake Victoria we need to urgently procure a rescue helicopter ambayo itakaa hapa kuokoa watu wanaoenda baharini. Si namna hiyo? Sasa waziri, president leo akikaa hapa akinipa amri, na watu wangu hawezi lala, watafanya mpango watu wetu wasiwe kufa tena. La mwisho Mheshimiwa Rais na watu wa Homa Bay, mimi nataka kusema na kuunga mkono kikamilifu katika sera yako ya kuunganisha Wakenya. Na Mheshimiwa Rais nikwambie, sio rais kwa rais yoyote kama wewe hivi
uniappoint mimi Hassan Joho vile nilishuka na yeye mheshimiwa. Sinyi mnakumbuka? Nilikuwa nasema oh kama noma noma. Kama mbaya mbaya. Si mnakumbuka? Nilikuwa nasema kama noma. Kama mbaya. Sikufikiria kama mheshimiwa rais anaweza kuniappoint, lakini kwa sababu umeniappoint, nataka nikuhakikishie mimi na watu wangu tutaenda na wewe sambamba kufanyia kazi wa Kenya na kubadilisha maisha ya Wakenya. Mungu awabariki, asanteni sana. Sasa there is a small ceremony which is going to take 3 minutes. Moses,